2 minutes. This is how tunaundanga story za radio. Kwa ya mugabu waku, ugekira na hauhage, ugekira mealio. Tulari horo wa Narok, Johi, Sheifago. Ole, muguruli wa kuhurana na Johi uradhi na abiregu kufururi ne. Mulini wa commissioner ya county ya Narok ya muro Felix Kisaru. Awite wiki wawe kina eta onine ya ororunga. Wagerekete muno kuwa na kule na ahuri ya biashara kuwa meleki ya fururi. Ale matigiri matafani ya waga aduna kuhulira kuwana ni omakoreto magetu alidia na abire biashara imwe. Ile atikire mukana ni dirikari. Na hiko mawaina spirit ya wakora. Ile watu wametoka Kajiado, wengine wametoka Nakuru, wengine Bomet, wengine Kericho, kumbe ni wezi. Waliiba huko wanakuja kujificha Ololunga. Ndiyo sababu kila siku that way, that way. Wamekatwa shoka, pikipiki imeibiwa, like kumbe ya kufi imevunjwa. Ni sababu wale watu wanakaa hapa, hawajulikani. Kisaru no ugeti aduri kumaishi gokura nini makore ya tuma kiolira tao nini no. Na kuteani liya wigirele kiwa omishi nini kuheneka niyo iki wa aire. Tuwale ya makore ya tuma kiolura tao nini no. Mateko manyaka na kuli ya maumite kana wila ule ya makore ya tuma kiluta. Na hiko wasichana wengi wamekuja hapa pia. Afanyi kasi na anajipaka mafuta tu kutembea hapa na mafuta. Anajipaka tu mafuta na miniska. Na masai wakitoka huko masaa nare olukiria ini. Anakuja kukatalia hapa tau. Watoto wake hawaendi shule. Akiuza ng'ombe analeta wapi? Junction na mashuka tu kila siku na kukaa kwa nyasi kupiga lomoni ambaye haina maana. Maya magidi na bere kisaru ni oleti wode oleta onine no. Na doeka ile nishikuka na adhuri ya matura. Kwa haboli na roo waki ukatao ni ya ororunga na oginya idherio. Tunataka kusafisha Ololunga. Wewe kama ujulikani. Yo tulikuwa di Naroko, Narok County. Wewe ondoka hapo. Yes, kama wewe unakati hapa enda nyumbani enda nima. Maya moke teo diko nini. Kuma County Commissioner wanya Jarwa Benson de Barmarito. Kurutira ediato inata waji kire mukana. Wako maruturu raimamo ine shaona kumatuki hirari ya wazo. Hadili hatrili zefem nie jitaka adivijak. Wa mashariya. Na hiyo imemalizika sasa. Saa saba, saa kumi, you will get that news. Thank you for watching.